mtandao katika upo kimya sana mkato au kunde imevunjika. Na kanyoka raundi hii na hivi uwezi bila mimi. Najikuta JZ, oya unarudi lini? Kaka, huko amefunga mipaka ila tiketi nilikata nirudi kabla Pasaka. Tugomza kisu sio, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Raundi hii sio nunio. Daraja la mbasa umekuja. Visa ngapi uko nipe takwimu? Nimeamka shaweka bando na mgoja umi mwalimu. Anapambana yule dada. Tanga ni mafulia kofia, umetoa sanitizer za iliki yani ukipaka. Corona ni shai, yani bongo kila mtu daktari. Masai kachemsha majani ya mpapai kanywa na sukari. Buza ni maski wanafua, sijui nani kawafundisha. Huku kuna dada kajifikiza mashetani akapandisha. Tuweke siasa kando, unajua uchumi unashuka. Sio bongo twadi ngambo, watu wamefunga maduka. Hapa nawaza pesa ya bango, benki walokopa wanajuta. Tukisema tukae ndani na hinja sitakufa. Hali inatisha na umaskini, tunaumia ni sisi. Yani bora ufe kwa ukimwi angalau utandika urithi. Kwa hiyo hamna bata, sio kidimbwi, sio tipsi. Kaka madanga amekata, swazi timbi hizo pisi.